Sasa basi tunaelekea Nakuru kwani tunarifiwa kwamba kongamano la kitaifa linalowaleta pamoja viranja wa shule linaanza leo katika shule ya upili ya Nakuru. Kongamano hilo linajiri wakati ambapo visa vya utovu wa nidhamu shuleni ni miongoni mwa wanafunzi vinaongezeka, ikiwemo ripoti nyingi za shule kuchomwa mwaka jana. Mwanahabari wetu Ivan Sasiba sasa anaungana nasi moja kwa moja kutoka mji huo wa Nakuru ambapo kongamano hilo linafanyika, ili aweze kutuarifu zaidi. Shukran sana Nimrod Tabu pamoja na Mwanahamisi Hamadi. Mlivyosema, warsha hii ya siku nne imeng'ananga tu, tuseme kwamba mwendo wa saa tatu leo asubuhi wanafunzi wakianza tu kuwasili katika shule hii hapo jana mwendo wa jioni. Na wanafunzi hawa ni jumla, niseme kwamba zaidi ya wanafunzi 2000 wakiwa kikomana hapa hivi kuweza tu kuzungumza mambo tofauti tofauti yanayowahusu wao, hasa wao wakiwa tu vinara wa shule tofauti tofauti kote nchini. Na hii imeweza tu kwa kutengenezwa kwa mseme kwamba imeandaliwa na walimu wakuu, watuseme kwamba walimu wakuu wote wa nchini Kenya kwa ushirikiano na wizara mama ya masala ya masomo. Na moja kwa moja najiunga tu na yule anayesimamia walimu wakuu wote, mseme muungano wa walimu wakuu nchini, anayejulikana kwa jina Indi Mulikahi, aweze tu kuzungumza nasi, pengine atuambie mambo kaya ipi anayotarajia katika kongamano hili ambalo litadumu kwa siku nne. Ukianza tu kwa kujitaja, njoo karibu tafadhali, tuambie pengine kongamano hili mnatarajia mambo yapi? Asante. Katika kongamano hili tunatarajia kuwa wanafunzi ambao ni viranja wetu watakuwa wanatuelezea changamoto ambazo wanapitia kama wakuu wa wenzao, na jinsi wangependa kuona sisi kama walimu wakuu tukiwasaidia katika kazi zao. Pili, pia tungependa kuwasaidia ili wajue ya kwamba wakiwa wakuu wa wenzao vile vile ni wanafunzi, ni vipi wanaweza fanya ile tunaita balance katika upande wa masomo na upande wa kuweza kuwaongoza wenzao. Na ndio kwa maana tumealika watu mbalimbali waweze kuja kuzungumza nao, watu ambao wameshikilia nyadhifa mbalimbali katika nchi yetu, tukianza kabisa pia na wizara ya elimu na halmashauri ya uajiri ya walimu. Wote watakuwa hapa kuweza pia kuongea nao na kujibu maswali ambayo wanaweza kuwa nayo. Vile vile tumealika parliament itakuwa hapa, wawakilishi kadhaa wa bunge na ile parliamentary service commission, ambayo pia itaweza kuzungumza nao na waweze kujibu maswali kutoka kwa wanafunzi. Na pingine hebu tuambie kidogo, kumekuwa na changamoto hasa kwa utovu wa nidhamu kwa wanafunzi, wengine wakishiriki kwa kuchoma shule, wengine tumeona wakipelekwa katika mahakama wakikula viapo kwa kushiriki mseme kwamba mambo yasiyofaa katika shule. Mambo kama hayo ni vipi mnataraji kuyazungumzia katika kongamano hili? Hiyo ndio changamoto kubwa, kwa sababu hawa viranja ndio wako karibu na wenzao, wanajua mipango ambapo inatengenezwa na vile itakavyotekelezwa. Na ndio tunataka kuwahimiza kuwa kama daraja kati ya sisi walimu wakuu na wanafunzi, ni lazima wajibike kuweza kutueleza kamili pale shida ziko, kwa sababu tukiangalia zile ripoti ambazo zimetolewa wakati wengine tunaambiwa kuwa ni viranja ambao walipanga na wakarudi wakakaa nyuma. So tutazungumzia jambo hilo pia, ili tuweze kuwaeleza kuwa hao kama wakuu wa wenzao ni lazima wasaidie katika ile kuhakikisha kuwa kuna safe environment ya kusoma. Ndio kwa maana theme ya mwaka huu ni cultivating educational programs that promote mentoring and friendly learning environment. Ebu tuambie la mwisho kwako, tumeona mara mingi kukiwa na mikutano kama hii, warsha hizi kufanywa Nairobi, ni lipi lilowavutia kuleta katika majimbo mengine kuweza tupeseme kwamba kuyatoa Nairobi? Na pia utuambie ratiba leo ni vipi? Tumeitoa Nairobi kwa sababu kwanza tungependa wanafunzi wajue sio Nairobi tu ambapo tunaweza kutana na kujadiliana. Pili, pia tungependa kuona ile cutting down of costs, na tukitumia shule zetu ambazo zina vifaa kama hall kama hii, hata tukilipia
hatutalipia vile tulikuwa tunalipia Bomas of Kenya. Pengine hapa tutalipa shilingi chache. Bomas ni 1,100, 1,200 na kitu. Na hizi ni pesa zile ambazo ni shule zinalipa kulipia kila mwanafunzi kuja. Sasa ikiwa tunaweza hakikisha kuwa cost ya Quran conference iko chini, itakuwa vyema. Na tulipokaa tukaona kuwa shule zetu zingine zina vifaa ambavyo tunaweza tumia, na ndio kwa maana tukaanzia Nakuru. Pengine tutapomaliza tu, mwito kwako kwa wanafunzi hasa tuaskatu wakiwa katika likizo ya mhula wa kwanza pamoja na wazazi, pengine ni mwito gani ulionao kwao? Mimi ningependa kuwahimiza wanafunzi wote kuwa sasa tunapumzika, lakini tunapopumzika tusijiingize katika mambo ambayo yatatufanya tutakaporudi shuleni tuweze kuona ugumu katika kuendeleza mambo ya masomo. Wazazi wahakikishe kwanza kuwa wanajua watoto wako wapi na wanafanya nini. Ni nini ambacho wanatizama? Ni nini ambacho wanaenda kwenye Facebook ama wakigoogle wanaona vitu gani, ili zisije zikawachanganya kiakili na kimawazo wakati wanarudi shuleni kupata ugumu. Saa zile walimu wanaanza kusema hiki hapana, kile hapana. Na waweze pia kuwahimiza kuwa nidhamu ni kitu cha muhimu, sio tu ukiwa shuleni, hata wale ambao wako nje. Sisi ni lazima tuwe na nidhamu ya kujiendeleza katika maisha yetu, na inaanzia ukiwa shuleni. Asante sana. Nimrod pamoja na mwana Hamisi Hamadi, mlivyosikia huyo ni mseme kwamba mwenyekiti wa muungano wa walimu wakuu nchini wote tu akiweza tukutambia ratiba pamoja na mpangilio walio nao kuhusu siku hii ya leo. Pia ukisikiza vizuri, amesema kwamba vinara walio hapa ni kutoka pembe zote za nchi, wakiweza tukushirikishwa hapa kuweza kujadili mambo tofauti akiwemo hali ya nidhamu katika shule, kikuwa wao ndio daraja la wao wakati ya wanafunzi wa kawaida pamoja kwa walimu. Na pia tujitarajie kwamba hapo kesho kutakuwa na rais wa nchi, pia ataweza tu kuzungumza nao pamoja na waziri anayesimamia masala ya masomo wakiwa hapa kulingioni, kulingana na ratiba tuliyoiona hapa awali. Na ratiba ya leo kutakuwa na mazungumzo ya baadaye ambapo kutahusisha mseme kwamba yule mkurugenzi wa shirika la kupambana na mihandarati nchini anayejulikana kwa jina maarufu Chip Kizi au Vincent Mwasi, akiweza tu kuzungumza nao pamoja na yule mahakimu mkuu Lucas Kimaru, hakitarajiwa pia kuwa mmoja wa wanenaji wa siku hii ya leo ya kufunguliwa. Kutoka jimbo la Nakuru kwenu studio, langu jina Evans Asiba.